Yesu ni moja, masikio ni mbili. Ongea moja kwa moja. Huyu nimemtumia pesa, amekula pesa yangu. Anakula pesa yangu kama nani? Mangini. Last week aliniambia nimtumie pesa anakuja, hakukuja huyu mwanaume huyu. Nitakutafuta. Huyu nilimtumia fare akuje afunze mtoto wangu homework, hakukuja. Yaani alisema anakula, alisema anakuja juzi, nikamtumia dau 3K, hakufika, nikamngoja usiku mzima. Eh? Kama kuna msichana ambaye hajai kula fea mwanaume, akuwe wa kwanza kuchapo kijana mawe. Wewe na yule mbaya yako yote nikao umekula pesa mingi, si ndio? Toka hapa. Yesu. Sasa mimi hawa na mimi nani mwenye anaweza kula fea? Nyamaza na kutetea. Wewe toka, umebeba sana. Lazima ukume kula fea wanangu. Toka hapa. Kwenda. Wewe kwanza na yule rembo umeeka hata mastadi kwa mdomo unawakunywa. Toka hapa. Wewe usinidanganye, wewe mweni. Usinidanganye. Ninyi wakamba mko na connection. Toka hapa. Kwenda. Nimekutatia. Mkuu. Nimekutetea. Asante Yesu. Eh. Asante Yesu. Nimekutetea. Asante Yesu. Fanya kweli. Usikule fare ya wasichana. Sina sahi kitu inaweza kupea lakini sina kitu sahi. Utanitumia kwa M-Pesa. Asante. Baki Yesu. Baki hapo. Wakati wangu wa kuenda imefika. Ha ha ha!